naomba uendelee tafadhali, endelea tafadhali. 1 2 1 2 1 2 Ningeomba kama kuna sauti kinafanyika DJ kidogo, DJ kidogo. Kindly kama sound check inafanyika. Cannot have a sound check wakati tuanza shughuli rasmi tafadhali. Viongozi wanaendelea kufika. Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Karibu sana. Wa kamati ya wapishwaji, karibu sana Mheshimiwa Kalonzo, tumefurahi sana kwa uwepo wako hapa Mombasa. Karibu sana DJ.